Na mimi si mtoto mdogo ya kwenda kuorganize watu kwa Rusia Ruto mawe. Kwa sababu gani? Kwa Ruto ni kitu kidogo sana kwangu. I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate. Vila na vyutangatanga kila mahali ya napiga na buweka hapa na pali. Vijana wengine wanaweza kukasirika na wanzi kufanya mambo zingine. Hiyo siyo ati Raila ndiye amewatuma. Hapana. Violence is retrogressive, primitive, and as I said, tears down our democracy.